Anaungana nasi sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibu sana Mheshimiwa Rais, unapoungana nasi hapa siku ya leo. Asante, anaungana nasi sasa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Kenya, akiwa pia na mama wa taifa, Mama Margaret Kenyatta. Welcome, Your Excellency. Asante sana kwaya, asante kwaya. Asante kwaya. Naomba sote kwa heshima tuweze kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wimbo wa Jumuiya Afrika Mashariki.